Hello guys, karibuni tena kwa channel yangu. Na leo nataka kuwafunza jinsi ya kufunga zawadi, gift wrapping ideas. Na tutaanza na hii Biblia. Na nitaonyesha jinsi nimefunga hizi zote. Karibuni. Nitaanza na kuchukua pepa yangu na Biblia. Itafika hapo, isikuwe fupi sana. Alafu nitaweka gift wrapper yangu, nipime inatoshana vipi, alafu nichukue Prit. Prit ni glue ambayo inapatikana kwa supermarkets zote ama kwa bookshop. Kama huwezi pata double sided tape, then unatumia Prit, inafanya vizuri. Nitafold hapa niingize hivi ndani. Hapa imetokana kidogo. Hivi ndio inafaa kukua. Alafu nitafanya the same na hii side nyingine. Na hizi gift wrappers mkitaka zinapatikana kwa supermarket. Utapata colors tofauti, wewe ndio uchague ile ambayo unaweza penda. Sasa hapo nimemaliza. Sasa kunja side ya juu na niweke na glue. Huku pia nitafanya the same. The next thing, nitachukua paper ambayo sasa iko plain lakini ina match, kwa sababu kwa hii gift wrapper yangu kuna color pink. Sasa siwezi weka colors mingi tena kama hii gift wrapper. Naweka color plain ndo sasa itoke vizuri. Sasa nimegrab ile ya chini ambayo ilikuwa imebaki, naekelea juu. Alafu naeka na glue. The next thing ni kuifunga na ribbon pia ambayo color ina match vizuri. Si lazima color zifanane lakini imatch. Hii nyingine pia ambayo nilitengeneza. Tunaenda kwa step ya pili. Nitachukua paper, hii ni ile hard kama chart, 18 cm 18 by 18. Nitaifold, hii ni mara moja, mbili, mara tatu, ya 4, alafu na ya mwisho ambao ni ya 5. Unaweza ifanya hivyo mara 4 ama mara 5. The next thing tafanya ni kukata hapa chini shape ya sweet. Nitakata side hii na ile side nyingine pia. Katika hii gift wrapper unaweza weka anything small, tu vitu tudogo kama sweetie, kitu yote tu, hata lipstick ukipelekea mtu, anything small ambayo inaweza toshea hapa ndani. Nitafunga hapa na ribbon. Nitafunga pande zote na ribbon. Na nitaikaza ndio ilete hiyo shape. Ndio iko tayari, lakini sasa bado kuna kitu moja ambayo iko missing, iko plain sana. Sasa nitaweka stickers. Hizi stickers pia zinapatikana kwa supermarket, lakini kwa supermarket ziko expensive kidogo. Unaweza enda kwa hizi pali wanauza mitumba, vyombo za mtumba, utapata na bei rahisi. Next ni step ingine, niko na pepa 2. Nitaifold mara ya kwanza, tena nitafold mara ya pili,
tena ni fold, nikunje tena mpaka ile size ambayo nitaona ni sawa. Unaweza ikatia hapa ama unaweza endelea hapo, hivyo ni sawa. Nitaikata ni kama round kidogo, nditoe hii shape sasa. Nitakata hii ingine ya hii rangi ingine kwa sababu na mix gold na red. Sasa hii ya gold ndo ndogo na red ni kubwa. Sasa nitachukua ndogo hii ndo naweka chini na kubwa unaweka juu. Ile pana ndio inakaa juu. Alafu yangu sasa niliweka zawadi, niliweka cutex na chain. Sijui niite chain. Alafu unaikusanya tu vizuri, alafu unafunga na ribbon. Ya ndani ilikuwa kubwa ndio ionekane vile sasa inaonekana hapo, na hapo juu red na hiyo gold inaonekana. Na hapo tumemaliza. Hapo naweza weka zawadi yote ambayo inaweza toshea depending na size. Tunaenda kwa ingine tena 25 by 31 centimeters. Nitaendelea tu kuikunja hivyo na kuweka glue the same steps. I hope mnaona vizuri. Na kwanza hii gift wrapper inakaa mzuri sana. Nitachukua zawadi yangu sasa niweke ndani. Unaweza ka teddy bear ama anything tu mzuri, chocolate, anything ambayo inaweza toshea hapa ndani. Na ukitengeneza kama ni kitu kubwa utaongeza tu size ya gift wrapper yako ama gift box yako ambayo unatengeneza. Na kama ni ndogo pia unatengeneza kulingana na size ya zawadi ambayo uko nayo. Naitengeneza tu hapo vizuri, alafu nichukue stapler. Ni staple nayo hapa mwisho side moja peke yake. Ndo hiyo nzuri. Nimetengeneza na kala zingine pia. The next thing, utachukua any plain paper in case uko na gift wrapper ambayo ni plain na umeshindwa kupata colors, umeshindwa kupata nini, unaweza tafuta tu hizi paper tu yote yenye iko na colors, alafu ukate kwa size yote ambao yani kwa pieces ndogo ndogo, alafu decorate nayo. Kama hii ni ile gift wrapper yangu tu, nimetoa tu ako kakichwa nikaeka hapo, inakaa kama emoji. Na hizo pieces nilikuwa najaribu kukata star, imenishinda because of kutoa video haraka. Alafu unachukua nini, polythene ambayo iko clear ama plastic paper ambayo iko clear.
alafu unashikilia tu na sellotape. Juu hii print haiwezi shika vizuri, unashikilia tu na sellotape ambayo iko clear. Na tayari sura imetoa mwonekano tofauti na mzuri zaidi ambayo inavutia. Msisahau kusubscribe guys. Thank you so much kwa kuwatch video yangu, and bye. Tutaonana tena kwa video mpya. Subscribe.